Karibu sana mtazamaji wa Channel 7 News TV Afrika ya Mashariki. Moja kati ya ndugu zangu ambao wana ushawishi mkubwa sana katika taifa la Kenya ni pamoja na Kimbikimbi, lakini leo hii nimemkuta na vazi moja la heshima sana. Amevalia suti. Sijajua 2027 na yeye anataka ajitumbukize kwenye ulingo wa siasa au vipi? Sielewi. Anakuwa mzungumzaji mara nyingi, Jakalanda. Anakuwa anapiga sana maneno yake pale, lakini huyu bwana yuko mrengo wa Azimio. Umeniambia ndugu yangu njoo bwana nikwambie kitu kimoja bwana, nikasema nini hicho? Niko hapa ndugu yako niambie sasa. Kitu ya, kitu ya kwanza mimi nataka kusema hivi. Kuna sheria na itikadi na jinsi mtu mwenye amevaa suti anafaa ongee. Ukivaa suti uongee shagala bagla. Kuna watu wenye walisema sitavaa suti, sitakuja airport, hapa sio kwa nyanya yao. Hii ni airport. Naenda Mombasa, maandalizi ya Le Grand Lou Festival yenye ilifanyika juzi, ilikuwa ni curtain raising. Ilikuwa ina sheria. Johana Mbatizaji alikuja kuashiria Yesu Kristo. Sasa yenyewe ndio hiyo. Tunaenda Mombasa kufanya maandalizi. Sasa hii ni final steps. Ya pili, mimi namshukuru Baba Raila Molo Dinga kwa kunifikisha mali niko wakiwa na sofa. Unapata vyema? Nakupata vizuri. Are you getting it right? I'm getting it right. Thank you very much. Kama sio Raila, kama sio Sofia, kama sio watu wa Azimio kwa jumla, maybe huenda singejulikana, hata singevaa suti siku ya leo. Sasa Mungu abariki Azimio team na Mungu ainue watu wa Azimio. Na chenye naambia baba, safari ni ngumu lakini mwisho, kuna mwisho wa kila kitu. Watuibie, watu nyanyase, watu pige, watu uwe, iko siku na iko mwisho wa kila kitu. Hakuna kitu mzuri na kujanga vizuri. Kila kitu lazima ikuwe na ugumu wake. Wanipata? Na kupata vizuri. Bibi mzuri sio bibi umetongoza mara moja kakubali. Huyo ni kahaba. Bibi mzuri ni bibi umeteseka na yeye, umemesumbuana, umebembeleza, umenongonesha, umesukumana. Ndio sasa anakubali, huyo ni bibi mtaishi. Ya pili, mimi naambia ndugu zangu wa Mount Kenya wajikusanye pamoja. Wajikusanye pamoja, wawache kutenganishwa na regime ya Ruto. Hii ni mara yetu ya kwanza watu wa Mount Kenya kutengana tena kupigana. Unanipata? Na kupata vizuri sana. Watu wa Mount Kenya ni mandugu, wamenyonya kwa matiti moja, wamelewa kwa nyumba moja. Na saa hii mimi sipendi kuona wakipigana. Kuna Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi ni kijana wa Mount Kenya na yeye pia kuna nia ya kusaidia wao watu. Unanipata? Na kupata. Kuna Maina Jenga. Maina Jenga anafanya kazi mzuri pale. Ako na namba, ako na hesabu ya vijana. Na yeye pia yuko na nia ya kusaidia watu wa Mount Kenya. Kuna Kimani Chungwa na kuna Gashagwa ambaye anatumika kwa kuwagawanyisha wa Kenya. Mimi namwambia ndugu yangu Gashagwa, tafadhali Gashagwa. Leo sitaki kuongea siasa lakini hata yenye naongea hapa sio siasa. Tafadhali ndugu yangu Gashagwa, jaribu kuunganisha Wakenya, utabaki peke yako. Na wakati ukibaki peke yako, utatamani watu wetu wenyu wa Mount Kenya. Utatamani ndugu zako Mount Kenya, utahitaji Uhuru Kenyatta, utahitaji akina Kimani Chungwa, utahitaji akina Moses Kuria, utahitaji akina Maina Jenga, utahitaji akina Jimmy Wanjigi, hautawapata. Unanipata? Are you getting me? Nakupata vizuri. Inakuanga uchungu sana kusaliti kabila yako ama jamii yako. Ni uchungu sana. Inakujanga na uzito fulani. Wakati wewe unasaliti kabila yako, ona Jalango. Ona kwa mfano Jalango, asiyesikia la mkuu uvunjika guu. Mguu imevunjika ijavunjika? Mguu imevunjika. Ndio nasema. Kumbuka Gashagwa,
Kumbuka nyumbani na ndugu zako ni muhimu sana. Manipata? Na kupata vizuri. Kumbuka familia ni kitu ya maana sana. Kwa Biblia ya maandiko ya Mwenyezi Mungu inasema ni kitu muhimu na tena ni ya busara sana na ni furaha sana hata binguni. Mandugu wakikula pamoja. Haya, mimi nakushukuru sana. Karibu sana. Asante sana. Yo.